Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni ameingia katika mzozo mkubwa wa kidiplomasia na Rais wa Marekani Donald Trump baada ya kukosoa hadharani madai yake kwamba alimuomba ama kumbembeleza wapige picha pamoja wakati wa mkutano wa viongozi wa nchi tajiri duniani G7 uliofanyika hivi karibuni nchini Ufaransa. Tukio hilo limegeuka kutoka suala la kawaida la kisiasa na kuwa mgogoro wa wazi kati ya viongozi hao wawili, huku serikali ya Italia ikijipanga kwa pamoja kumtetea Meloni na kukemea kauli za Trump kuwa za uongo na kudhalilisha zisizostahili kutolewa dhidi ya kiongozi wa taifa rafiki. Kauli hizo zimezua mjadala mkubwa ndani ya Italia, Ulaya na hata Marekani kuhusu hali ya mahusiano kati ya Washington na washirika wake wa jadi barani Ulaya. Mzozo huo ulianza baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kufanya mahojiano na kituo cha television cha Italia siku ya leo Ijumaa. Wakati mwandishi alipokuwa akimuuliza kuhusu vita vya Ukraine na masuala ya kimataifa, Trump alielekeza mazungumzo kwa Meloni na kukumbuka mkutano wao wa G7. Kwa mujibu wa tafsiri iliyotolewa na kituo hicho, Trump alidai kuwa Meloni alikuwa amesisitiza sana kupata picha pamoja naye, akisema kwamba hakulazimika kukubali ombi hilo, lakini alifanya hivyo kwa sababu alimhurumia. Kauli hiyo ilizua mshangao mkubwa nchini Italia kwa sababu picha na video zilizorekodiwa wakati mkutano huo zinaonyesha viongozi hao wawili wakizungumza kwa kawaida kama viongozi wengine wote wa G7. Katika baadhi ya vipande vya video walionekana wakijadiliana kwa dakika kadhaa wakiwa wameketi pamoja kwenye sofa ndogo pembeni ya mkutano, jambo lililoonyesha mawasiliano ya kawaida ya kidiplomasia badala ya hali ambayo mmoja wao alikuwa akimsihi mwenzake kwa namna alivyodai Trump. Baada ya matamshi hayo kusambaa katika vyombo vya habari vya Italia na kimataifa, Meloni aliamua kuvunja ukimya wake na kutoa ujumbe wa vitendo uliokuwa na maneno makali kuliko kawaida. Akizungumza kwa sauti ya utulivu lakini yenye msisitizo, alisema madai ya Trump hayakuwa na msingi wowote wa ukweli na kwamba alishangazwa kuona Rais wa Marekani akitoa simulizi ambayo haikuwahi kutokea. Kauli za Trump ni za kutungwa kabisa. Kwa kweli nimeshtushwa, alisema Meloni. Sielewi kwa nini Rais wa Marekani anachagua kuwatendea kwa namna hii washirika wake wa karibu. Hata hivyo, si mara ya kwanza jambo kama hili kutokea. Kauli hiyo ilionekana kurejea matukio ya awali ambapo Trump amewahi kuwakosoa hadharani washirika wa Marekani katika Ulaya. Kwa upande wa Meloni, hili pia linaonekana kuwa kumbukumbu ya tukio la mwezi Aprili ambapo Trump alimkosoa kupitia mahojiano na gazeti la Italia katika kile alichokiona kuwa kusita kwake kuunga mkono kikamilifu sera za Marekani na Israel dhidi ya Iran. Wakati huo Meloni alichagua kutotoa majibu ya moja kwa moja, lakini safari hii ameonekana kuamua kuweka wazi msimamo wake. Italia ilionyesha haraka mshikamano wake na waziri mkuu huyo. Waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani alitangaza kufuta safari yake iliyokuwa imepangwa kwenda Marekani. Tajani alisema kauli za Trump zilikuwa serious na offensive, yaani kuudhi na zenye uzito mkubwa, kwa sababu hazikumlenga Meloni pekee bali zilikuwa zinadhalilisha hadhi ya Italia kama taifa huru na mshirika muhimu wa Marekani. Hatua ya Tajani kufuta safari hiyo imechukuliwa na wachambuzi wengi kama ujumbe wa kisiasa unaolenga kuonyesha kutoridhishwa kwa Roma, ingawa kuna tangazo rasmi la kusitishwa kwa ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Hatua hii imeonyesha wazi kuwa serikali ya Italia imeona swala hilo kuwa kubwa zaidi ya mabishano ya kawaida ya kisiasa. Katika video yake, Meloni pia alitoa ukosoaji mkali zaidi kwa Trump kwa kuhoji kwa nini anaonekana kuwa mkali kwa washirika wake wa Marekani, huku akionyesha upole zaidi kwa baadhi ya viongozi wanaochukuliwa kuwa wapinzani wa Magharibi. Bila kuwataja moja kwa moja, alidokeza kwamba Trump amekuwa tayari kutumia maneno makali dhidi ya marafiki wa Marekani, lakini mara nyingine amekuwa na lugha ya upole zaidi kwa viongozi wanaokinzana na maslahi ya nchi za Magharibi. Kauli hii imeonekana kama moja ya mashambulizi ya moja kwa moja kabisa ambayo Meloni amewahi kuyatoa dhidi ya Trump tangu alipoingia madarakani. Hapo awali viongozi hao wawili walionekana kuwa na mahusiano mazuri ya kisiasa kutokana na kufanana kwa baadhi ya misimamo yao kuhusu uhamiaji, utambulisho wa kitaifa na masuala ya usalama. Hata hivyo, tofauti kuhusu Ukraine, Mashariki ya Kati na namna ya kushughulikia washirika wa NATO
zimeonekana kuongeza umbali kati yao katika miezi ya hivi karibuni. Mwisho ujumbe wake, Meloni alitoa kauli iliyobeba uzito mkubwa wa kisiasa na kizalendo, akisisitiza kwamba yeye binafsi pamoja na taifa la Italia hawana utamaduni wa kuomba upendeleo kwa viongozi wa kigeni. Kuna jambo ambalo lazima kumbuke, alisema, Italia na mimi hatubembelezi. Kauli hiyo imepokelewa kwa shangwe na sehemu kubwa ya wanasiasa wa Italia, wakiwemo baadhi ya wale ambao kwa kawaida huwa wakosoaji wa Meloni. Wengi wameona kwamba swala hilo limevuka mipaka ya siasa za vyama na kuwa swala la heshima ya taifa. Vyombo vya habari vya Italia vimeripoti kwa viongozi kutoka pande mbalimbali za kisiasa wameeleza kwamba bila kujali tofauti zao za ndani, wanamuunga mkono waziri mkuu katika kutetea hadhi ya nchi yao. Mzozo huu sasa unaweka kivuli juu ya mahusiano kati ya Italia na Marekani, kipindi ambacho nchi hizo mbili zinataja ushirikiano wa karibu kuhusu vita vya Ukraine, hali ya Mashariki ya Kati, usalama wa Ulaya na uchumi wa kimataifa. Ingawa hakuna dalili kwamba ushirikiano wa kimkakati kati ya Roma na Washington utavunjika, wachambuzi wengi wanaamini kwamba tukio hili linaweza kuacha doa katika uhusiano binafsi kati ya Trump na Meloni na kuongeza mvutano wa kisiasa kati ya Marekani na baadhi ya washirika wake wa Ulaya. Kwa sasa Italia imeweka wazi kwamba haitakubali kile anachokiona kama jaribio la kudhalilisha kiongozi wake au taifa lake, huku Meloni akituma ujumbe mzito kwa Trump na dunia nzima kwamba Italia inataka kuheshimiwa kama mshirika sawa na si nchi inayofuata upendeleo kutoka kwa yeyote. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.